mzito. Mkutano wa angani, kusanyiko kubwa, asubuhi ya furaha. Ni huzuni tukipoteza ushawishi wa Ukristo. Tunapozingatia shida zetu, ahadi yake Mwokozi kuwekwa kwenye tanuru, hutuandama kote tuendako. Ni huzuni tukipoteza ushawishi wa Ukristo. Tunapozingatia shida zetu, ahadi yake Mwokozi kuwekwa kwenye tanuru, kwenye tanuru, hutuandama kote tuendako. Tunapozingatia shida zetu,